Welcome once again to this Learn Kiswahili platform where you can learn Kiswahili easily. Today's lesson is personal pronoun in Kiswahili. Nafsi za Kiswahili. Personal pronouns in Kiswahili. Nafsi za Kiswahili. Mimi, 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 mimi. I in English. Wewe, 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 wewe. You in English. In English, wewe tunasema you in singular. Yeye, yeye, si mimi, si wewe, bali yeye, yeye. She, he, or it. In plural, can say, mimi itakuwa sisi. Mimi, it will be sisi. Sisi, mimi na mtu mwingine. Mimi na wewe, sisi. In English, we, we. Nyinyi, au nyie. Nyinyi, nyie. Wewe na mtu mwingine, mimi sipo. Wewe na mtu mwingine, wewe na mpenzi wangu, wako. Wewe na mama yako, nyinyi au nyie. In English, you can say you, you. In English, wao, wao, wao. Si mimi, si wewe, bali ni watu wengine ambao hawapo hapa. Wao, in English, we say this. They. Kwa hiyo, mimi, I, sisi, we. Wewe, you, nyinyi au nyie, you, also you. Yeye, she or he or it. Yeye, Wao, wao, they. Let's see example in sentences. Mifano katika sentensi. Mimi niko Mnyarwanda. Mimi niko Mnyarwanda. I am a Rwandan. Mimi niko Mnyarwanda. Wewe uko Mnyarwanda. Wewe uko Mnyarwanda. You are a Rwandan. Yeye ako Mnyarwanda. Yeye ako Mnyarwanda. She or he is a Rwandan. She is a Rwandan. Yeye ako Mnyarwanda. Baba yangu yeye ako Mnyarwanda. Au yeye ni Mnyarwanda. He is a Rwandan. Sisi tuko Wanyarwanda. Mimi na wewe, mimi na mpenzi wangu, mimi na mwalimu wangu, sisi tuko Wanyarwanda. Me and my friend, we are Rwandans. Nyinyi muko Wanyarwanda. Wewe na mwalimu wako, wewe na mwalimu wako. Baba na mama, nyinyi wako muko Wanyarwanda. Wewe na mama yako, nyinyi muko Wanyarwanda. You are Rwandans. Wao wako Wanyarwanda. Baba na mama wako Wanyarwanda. They are Rwandans. Personal pronouns with possessive adjectives. Personal pronouns with possessive adjectives. Nafsi za Kiswahili pamoja na vivumishi vimilikishi. Nafsi za Kiswahili pamoja na vivumishi vimilikishi. Mimi ninapenda inchi yangu.
Mimi ninapenda nchi yangu. I like my country. I like my country. Mimi ninapenda nchi yangu. Kivumishi kimilikishi. Yani mimi ni nafsi. Kivumishi kimilikishi yangu. Yangu. As my. Wewe unapenda nchi yako. Wewe unapenda nchi yako. Wewe nafsi ya pili umoja. Yako ni kivumishi kimilikishi. You like your country. You and your. Yeye anapenda nchi yake. Yeye anapenda nchi yake. Yeye ni nafsi ya tatu umoja. Yake ni kivumishi kimilikishi. She or he likes his or her country. She or he, they are personal pronouns. His or her, they are possessive adjectives. Sisi tunapenda inchi yetu au zetu. Ikiwa inchi ni moja, if a country is one country, we say yetu, inchi yetu. But if there are more than one countries, one country, we say inchi zetu. Sisi nafsi ya kwanza. Wingi. Yetu au zetu ni vivumishi vimilikishi. We like our country. We like our country. Nyinyi munapenda inchi yenu au inchi zenu. Nyinyi nafsi ya pili. Wingi yenu au zenu ni vivumishi vimilikishi. You like, you, personal pronoun, your, possessive adjectives. Wao wanapenda inchi yao au zao. Wao, mama na baba, wanafunzi wengi, wanyarwanda. Wao wanapenda inchi yao au zao. They like their country. Personal pronoun. Their. Possessive adjectives. Wow. Nafsi. Ya tatu. Wingi. Yao au zao ni kivumishi kimilikishi. Kwa hiyo mimi ni nafsi yangu ni kivumishi kimilikishi. As my. Wewe nafsi ya Kiswahili yako ni kivumishi. You and your. Yeye nafsi ya tatu moja yake ni kivumishi. She or he, and his or her. Sisi. Nafsi ya kwanza. Wingi yetu au zetu ni nini? Ni vimilikishi, vivumishi vimilikishi. We and our. Nyinyi. Nafsi yenu au zenu ni nini? Ni vivumishi vimilikishi. But nyinyi ni nafsi ya pili wingi. Nafsi ya Kiswahili kati ya pili wingi. Wao. Nafsi yao au zao ni nini? Ni vivumishi vimilikishi. There and there. Kwa hiyo
Mama yangu. Kwa hiyo kama mnaona kwenye mchoro huu, as you see, mama in English we say mother. Yangu, ni nini? Ni mama yangu, my mother. Kitabu chako. Kitabu in English we say a book. Chako, ni your book. Kitabu chako. Kalamu yake. Kalamu in English we say a pen. Kwa hiyo yake itakuwa his or her. Nyumba yetu. Nyumba yetu ni nzuri sana. Our house is beautiful. And attractive also. You can say nyumba, house. Yetu, our. Mjomba wenu, mjomba. Mjomba kumbukeni kwamba ni nini? Ni ndugu wa kiume wa mama yangu au yako. Your uncle, mjomba, uncle, mjomba. Wenu ni your. Kitanda chao. In English we say a bed. Kitanda, a bed. Chao ni de. Thank you very much for your kindly attendance. Remember to subscribe for more reasons. Thank you a lot.